Naomba hiyo maiki kidogo baba. Njoo naye hapa. Njoo naye tu hapa. Kuja tu. Kwa sababu kuna kivumbi hapa. Uwezi kutuambia atio. Nataka utuambia founder wa Kristo ni nani. Sio unaniangalia na huruma. Shika hii. Nadhani wasikilizaji ni mashahidi ya kwamba Sheikh Yahya Ibn Sharaf ametuongopea, bila alivyosema kwa lugha ya Tanzania, kwamba ametudanganya. Kwa ile aya aliyosoma mpendwa huyu mwalimu wetu wa kusoma pale, inasema Wakristo kwanza waliitwa Wakristo katika mji wa Antiokia. Hiyo si aya, iko katika mabano. Iko katika mabano, it is in bracket. That is not a verse. Tunaisoma hapa hapa. Rashidi, janayo hapa. Baba. Soma, ukiona bracket, eka mic chini. Soma haya, kama haina bracket uniambie, ina bracket hiyo. Haya, kwa chapa. Kuna utofauti wa kuitwa na kuanzisha kitu. Hiyo ndio yaya elewi. Nasema uelewi hapa kwamba haya, twende soma. Soma. Punguza hiyo. Soma hiyo haya, inasema na kisha akatoka kaila Tarso kumtafuta Sauli. Naam. Hata alipokusha kumuona. Naam. Kamleta Antiokia. Naam. Ikawa kwa muda wa mwaka mzima. Naam. Kusanyika pamoja na kanisa. Naam. Na kuwafunza watu wengi. Naam. Na wanafunzi. Naam. Waliitwa. Iko wapi? Wanafunzi. Hakuna bracket. Wanafunzi waliitwa. Hapa. Nionyeshe bracket. Ndio hii hapa. Ndio hii hapa. Kuwafundisha watu wengi na wanafunzi waliitwa wa Kristo hapo Antiokia. Nionyeshe bracket. Ndio nasema. Sikiliza mwalimu. Kuna kuitwa na kuanzisha. Hayo iko bracket kwa kila translation. Hii si ni yenu hii sasa. Doctor. Hii ni Biblia na ina kufuru nyingi sana. Naweza kusomea kufuru nyingi sana iko hapa ndani. Hiyo ni tafsiri, hiyo si Biblia. Inafundisha mpaka Trinity baadhi ya vitu. Hiyo ni tafsiri, hiyo si Biblia. Hiyo ni tafsiri. Kwanza withdraw hiyo. Sisi hatuna wakati wa kuandika Biblia. Si ndio imeandika hapa street dawa. Hii imeandikwa sababu inatumika hapa, lakini hatuna time ya kutafsiri. Hatuna time. Sasa time ya kutafsiri hadithi za Mtume. Sahi wana tafsiri. According to history. Sahi wa Islam na tafsiri Biblia. According to history. Eh. Ya Ukristo. Naam. Nani founder? Alafu ndio kale unanifundisha imani yako sasa hapa. Kwanza ukuwe mkweli kwa historia, kwa sababu historia ijifichi. Naam. Historia ni kitu kwa wazi. Unafundishwa shuleni, makanisani. Ukikuwa mkweli history, nitakubaliana na wewe kunyuma. Naam. Nieleze founder wa Ukristo. Biblia ama historia? Hii tafsiri na Wakristo kwa ujumla, nani ameanzisha Ukristo? Ndio baadaye uje uniambie sasa, mimi nitakufundisha hii na hii na itukubaliane. Nimesema hivi. Ukisema katika Injili, ukisoma Mathayo, usome Mariko, usome Luka, usome Yohana, alafu uongezee juu yake Matendo ya Mitume, neno Yesu ameanza Ukristo, hiyo hakuna kwa Biblia yote. Unaangalia kamera ama unaongea tu? Sinajibu, nasema katika Biblia za Injili. Mathayo, Yohana, Mathayo, Mariko, Luka, Yohana, Matendo ya Mitume. Hakuna mahali Biblia itasema Yesu ameanza Ukristo. Hiyo hakuna. Sasa hii ni
nani akubaliana kwa sababu Biblia tunaifanya tunaifanyia risajio na jua kazi yetu. Tunasoma. Hiyo umesema ukweli kabisa. Hapo hakuna dukuduku wala sina lawama kabisa. Mathayo, Luka, Marko, Yohana na Matendo ya Mitume. Hakuna utapata vazi imeandikwa Yesu ameanza Kristo. Hiyo hakuna. Hiyo ndio tunayosema kweli kabisa. Sasa nakwambia hivi. Wa Kristo wana vya nini? Wana vya nini? Nani anaanisha Kristo? Wakristo kukulingana na wao wanasema Yesu ameanza Ukristo, lakini basi hakuna. Allahu Akbar. Islam ina shida. Mimi tena ya sina kifua nime. Sasa sina, narudi kwa point yangu. Ya kwamba sasa tuna imani, si Ukristo, imani. Sio dini, sio dini, imani. Hakuna dini, hakuna. Hakuna dini. Ni watu mnyelewe. Na kupata bila sana utorishi. Hakuna hapa tajini, tuna imani, tuna imani, tuna imani. Anasema ukiamini utaokolewa. Ukiamini utaokolewa. Ukiamini, anasema ukiingia kwa dini. Hao wanaamini wako na dini. Mtu aonyeshe hizi na shida. Wao wana dini. Tuna imani. Mwokozi ametuletea imani, sio dini. Nimechoka. Yaani unajua hivi sana kwa mka. Unataka kuamka. Yaani unanikuta tu sikukujii. Na pili. Naam. Ukristo Yesu alizaliwa Yerusalemu. Amezaliwa Bethlehem. Bethlehem ya Yuda. Naam. Ukristo uko wapi? Uko Vatican. Antiokia. Hapana, iko Vatican. Sawa eh? Vatican kwa sababu ya Antiokia, Biblia hii inasema, wanasema ilikuwa ni upande wa mashariki ya Syria. Ah, ilikuwa Turkey. Sawa eh? Sasa tukuje kwa hii Vatican, hii iko Italy. Mhm. Sawa eh? Mm-hmm. Wanasema huko baada ya kupatikana kaburi, baada ya kujengwa kanisa juu ya kaburi ya nani? Ya Peter, wanavyosema. Kanisa la kwanza, akoje Kristo. Ukristo wanasema uanzilishi wake wote umetoka wapi? Nasema punguza hapo. Mimi nimesema kwa Biblia. Nakuwa mkweli. Nimesema kwa Biblia. Kwa sababu wa Kristo. Nimesema kwa Biblia, the four gospels. Hauwezi pata the word Christians. Hiyo huwezi pata. Haya, tumemaliza hiyo. Kwa mtu yoyote. Kwa Biblia yoyote, kwa tafsiri yoyote. Hiyo four gospels tumeka kando. Kwa hivyo neno Christian, malishida natokea pia na nyinyi Waislamu. Neno Christian imetafsiriwa kwa neno la kipagani la Wagiriki, Christos. Unaelewa? Kumbe nilipotoa hiyo aya 11:25. Nilikuwa sahihi. Hii ya kusema nini? Hii inasema kwa sababu ukisoma wewe tulivyosoma inasema baada ya Barnaba na Paulo kukutana wakaanzisha kanisa. Na wanafunzi wa kwanza wakaitwa. Na nasema hilo neno wanafunzi wa kwanza wakaitwa Wakristo ni neno la matusi. Waliitwa na wapagani. Waliitwa na wapagani ni neno la matusi. Sasa vile Wakristo hawaelewi hiyo ni neno la matusi, ndio pia mimi sielewi. Wapi waelewi? Kabisa? Kwa sababu Antiokia ni wapagani wanawaita Wakristo, wanawatukana kwa lugha ya Wagiriki. Wao wanapojiita Wakristo. Hiyo ni matusi wamechukua. Unawaambia ndio hao wanakusikia. Si wanasikia, kwani si wana masikio wanasikia yule anakuja kupinga, kuja apinge hapo. Waache na waache kujiita na matusi. Wao hawawezi elewa mpaka mtu arudi pia kwa darasa, darasa pia wametoroka ya imani. Waache kutumia nickname ya matusi. Kabisa? Kwa sababu si Yesu ameitana Mkristo, ni wapagani wameitana, hawa ni Wakristo. Ni wapagani wameitana hivyo. Kwa hiyo Matendo ya Mitume 11. Na neno Kristo ni neno la kipagani walilotumia wapagani wa Antiokia. Hebu subiri kidogo. Hebu Islam tuinue mikono. Wanainua mkono tena, tunaenda wapi? Tulia, tunaenda peponi. Tujishukuru. Wakristo ni hawa. Ndio wanajua ujumbe. Taka habari. Hebu Rashidi. Rashidi? Ndio. Hebu ndugu zetu wa Kristo. Ama mmesikia mtumishi anasema sijui ni nickname au mnaanza kwa Kristo?
Tena wanajivunia kabisa, they proud. Hebu kaka habari, salimie, salimie. Salimie. Ona alafu anamheshimu. Anamheshimu Mungu, anatoa kofia kabisa. Mkaribishe hapo. Ah, karibu. Mtumishi, kidogo tu hapo. Unahamia huko. Mpatie kiti yake. Hebu naomba kiti moja pale ya mtumishi. Hapo kando tu. Naomba kiti moja ya mtumishi. Kwa tunamheshimu. Na tunaheshimu viongozi. Tunaheshimu viongozi sana. Allahu Akbar. Na mshima ndu batuya haenda ananibeka. Kaa hapo kidogo tu. Kaka, hebu mpatie huyo, huyo Red. Kaka habari? Jema sana. Karibu sana katika mkutano. Asante. Yivu, yani feel free. Tunawapenda. That's why tumekuja hapa. Nyinyi ni marafiki zetu. Tunaishi pamoja. Umemsikia mtumishi vile anaongea? Nimesikia vizuri. Kabla sijaingia katika maudhu, labda ungekuwa na swali yote ungependa kuuliza. Ama unataka kumuuliza mtumishi? Kuna swali ningetaka kuuliza hapa. Ehe. Haya. Yesu alikuja kuanzisha dini ama alikuja kuanzisha imani? Mimi sina kifua. Yesu alikuja kuanzisha dini au imani, sio? Eh. Alileta imani. Waibrania 12 1 2. Yohana 7 Yohana 14 7. Aya basi. Hili jina Yesu, Jesus Christ of Nazareth. Yes. Who came up with that name? Nani alikuja na hilo jina? Jina, kwa hizo vitu tatu umesema Jesus Christ of Nazareth. Hizo maneno manne, neno moja tu ndio ya Biblia hapo. Nazareth. Of, hiyo ni Kiingereza. Christ, hiyo ni ya Wagiriki. Jesus, hiyo ni jina ya Wazungu. Umeelewa? Jina ya Mwokozi kwa Kiebrania ni Yeshua. Yeshua. Naam. Sijamaliza. Yeshua Mashia. Yeshua Hamashia. Ha Nazareth. Kwa hivyo katika tafsiri yako ni neno moja tu umeachiwa, Nazareth. Hizi zingine zote tatu umenyang'anywa na ukapoa vitu za sanamu. Haya basi, hebu tukisema kwa ufupi ya kwamba tukisema Kristo ungewekwa katika misingi isiyofaa, ungesema hivyo. Misingi kama gani? Misingi hiyo umesema ya kwamba tunasema Jesus Christ of Nazareth, na hivyo sisi ndio tunamjua. Sasa kwa mfano, sema kitu ambacho hakiko. Kwa mfano, saini iko Kiambu County, si ni kweli? Na Kiambu County tuna uhakika watu wanazaliwa hapa. Kwa historia kuna Kamau, Njoroge, Nganga, Gebenji na mambo kama hayo. Sasa nikimuita Kamau Onyango utakubali? La. Kwa nini utakataa? Sima unipatie kwa nini anaitwa hivyo. Si nimekuambia jina yake original kwa Kiebrania, nimerudi kwa Hebrew. Kwa sababu amezaliwa Bethlehem ya Uyahudi, jina ambayo malaika amepeana kwa Kiebrania kwa mwanamke Mwibrania ni Yeshua Hamashia. Enda uangalie. Sasa hii Jesus Christ ni jina bandia, si jina la Mwokozi hiyo. Unajua kaka, anakusurprise eh? Anani surprise sana kwa sababu anakuletea mambo mpya. Mambo mpya. Yeye kusikika. Angalia, aende angalia. Unajua jamaa anakushangaa nini? Hii imani inatumika na 2.7 billion in the world. Jesus Christ. Sasa yeye anapokuja kusema haifai, yako sawa? Eh? Ako sawa kweli? Ah, ni uko sawa. Eh? Hayuko. Hayuko sawa. Hebu mpatie kidogo. Hapa hapa. Na bado tujafika kwenye Trinity. Kaka habari? Wewe Mkristo? Kabisa. Wewe mlokole wa pagani ndio waliopatia wale wanafunzi. Unakubali? Ah, la. Eh? Na kabisa. Una haya. Kuna Wedi ni yako Mkristo? Mimi dini yangu Mkristo. Hebu mpe pia kitu nataka tuelewe. Ehe. Dini bila imani si dini. Hiyo hata katika Uislamu ukisema mimi Muislamu na utimizi imani, hauswali, haufungi, sasa hakuna kitu hapo. Sasa. Ile dini ni njia. Njia sasa. Unaona? Ile dini ni njia. Na njia yetu hauwezi kusema sijui haipatikani katika history, haipatikani hapa wala pale. Iko wazi. Hebu angalia kwa mfano kama hii. Rashid
Ndio. 319 Qur'ani. Ah, 319 Al-Karim. Nakwambia hapa juja mtumishi umewakanganya. Umewakanganya kabisa. Wakanganywe. Sasa na mtumishi mwenyewe hana dini. Ina maana hana njia kwenda kwa Mungu pia. Amekaa tu hapa. Anataka kwenda kwa Mungu bila njia wewe na suti yako.